Wadau wa maendeleo mkoani Morogoro wamebuni mkakati wa pamoja wa kuziunganisha jamii za wakulima na wafugaji wilayani Kilombero kwa kuwajengea mradi wa pamoja wa kiwanda cha kuchakata maziwa ili kuwafanya wategemeane na kushirikiana na kumaliza migogoro baina yao. Kutoka Mvomero, Morogoro, Ida Mushi na taarifa zaidi. Mkurugenzi wa utawala wa shirika la kilimo endelevu SATI, Alexander Woss, amesema ujenzi huu wa kiwanda umelenga kuwaunganisha makundi hayo na kujenga ushirikiano wa pamoja katika uzalishaji, hivyo wote kujiona ni jamii moja inayotegemeana. Kweli viwanda vinasaidia, sio? Lakini sisi tuna picha kidogo tofauti. Tunasema pia wakulima na wafugaji itapendeza sana kama pia wanakuwa wamiliki wa viwanda. Na pia tunataka kufanya hatua hii mwaka huu, na nimefurahi leo kuwaambia wote ni kwenye mpango yetu kuandaa kwenye miezi 4 hadi miezi 10 kuingia kwenye mchakato kuangalia tunaweza kama kwa mfano ushirika ya Nyamyana na Erato. Kwa upande wake mkurugenzi wa SATI Janet Maro akaeleza namna ambavyo wameendelea kuifikia jamii katika nyanja mbalimbali, huku makundi ya wakulima na wafugaji wakabainisha namna wanavyoshirikiana kwa kubadilishana rasilimali. Tunajenga viwanda, tumejenga kule Mtamba, bado hatujazindua, ila tuna kituo cha uchakataji wa mazao ya viungo kwa sababu upande wa Mtamba kule kuna fursa kubwa sana ya mazao ya viungo. Tuna ushirika wa wakulima wazalishaji wa mazao ya viungo. Hizi zetu zinaanza kuanzia kwa mfugaji mpaka kwa mlaji. Kwa hiyo kwa leo tunashukuru kuongeza kiwanda kimoja ndani ya listi yetu ya viwanda, na imani pia kuna vituo vya kusanya maziwa vimeongezeka. Wadau mbalimbali wa kimataifa likiwemo shirika la BioVision Foundation la nchini Switzerland wakapongeza hatua hiyo njema ya kuwaunganisha wakulima na wafugaji kupitia mradi wa maendeleo wa kiwanda cha maziwa. Farmers and pastoralists become shareholders of a company. Kwa wakulima na wafugaji kuruhusiwa kumiliki kiwanda hichi, tunadhani ni mpango bora sana ambao umefanywa na SATI, na hii ni kama mbegu. Tunategemea mbegu hii muilee vyema ili iweze kuota, kumea na kusaidia watu wengi. So this is a seed. Nurture it well, look well after it, make it grow so that much more can develop out of this.